Amina, amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya furaha. Ni siku ya Bwana. Ni siku ya familia ya Mungu. Siku ambayo Mungu anathibitisha upendo wake kwetu kwamba sisi ni wake na wewe ni wake Mungu. Shika neno uliyopewa neema na Bwana. Mungu ametupa kuwa juu ya yote vyote na wote. Tumeshinda kila nguvu iliyowahi kutamkwa ya giza na kila nguvu iliyowahi kuwa kinyume na Mungu imeangushwa chini na Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unatawala juu ya yeyote, juu ya wote, juu ya vyote, juu ya chochote kilichowahi kuwepo. Hilo nalijua wala sibatishi. Nikupekiti ukae kulia na kushoto, mpongeze rafiki yako, mwambie ongera kwa kuwa juu ya yote vyote na wote. Mwambie ongera kwa kuingia nchi nzuri. Mwambie ongera, wewe ni familia ya Mungu. Kichwa cha habari kinaitwa familia ya Mungu, kizazi changa. Nyakati wa kwanza 17. Nasoma kwa habari ya shukrani na moyo unyenyekevu kwa Daudi. Lakini nitakueleza kwa habari ya sisi. Mstari wa 16. Ndipo akaingia Daudi mfalme akaketi mbele ya Bwana kama ulivyoketi. Akasema, mimi ni nani ya Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini hata umenileta hata hapa? Kama Mungu alivyotuinua juu ya yote vyote na wote. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja. Nayo umeniangalia sawa sawa na hali ya mti, ya hali ya mtu mwenye cheo. Sisi Mungu ametuangalia zaidi ya mtu mwenye cheo. Ee Bwana Mungu, na Daudi akwambie nini tena zaidi ya habari ya heshima aliyotendewa mtumwa wako? Kwa maana wewe umemjua mtumwa wako. Na si Mungu ametujua, tumekuwa familia yake. Na yeye ni Mungu wetu. Mstari wa 19. Ee Bwana, kwa ajili ya mtumwa wako na kwa ajili ya moyo wako mwenyewe umeyatenda hayo makuu, ili ajulikane hayo matendo makuu yote. Sisi tumepewa moyo wa Mungu, roho ya Mungu na nafsi ya Mungu. Na Mungu amefanya hayo yote aliyoyatenda kuangusha ufalme wote uliokuwa kinyume naye, ili ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Ee Bwana, hakuna mwingine kama wewe, ni sahihi kabisa. Wana hakuna Mungu mwingine ila wewe. Kwa kadiri tulivyosikia kwa masikio yetu na kuona, hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa kanisa, Mungu wa Eliya. Mstari wa 21 anasema tena, ni taifa lini pi duniani lilo kama watu wako Israeli? Ni taifa lipi duniani leo lililo kama kanisa la Mungu kizazi cha nne, ambalo Mungu amekwenda kuwakomboa kwa ajili yake mwenyewe, ili wawe wake na kujifanyia jina kwa njia ya mambo makuu yenye kuogofya na kufukuza maadui wote, ikiwa ni pamoja na mataifa, makabila, lugha na jamaa, mbele ya kanisa? Kwa maana watu wako kanisa ndio uliowafanya kuwa wako milele, sema amina. Umekuwa Mungu wa kanisa, sema amina. Basi sasa, ee Bwana, neno lile ulilonena kwa habari ya mtumwa wako na katika habari ya nyumba yake na lifanywe imara milele, ukafanya kama ulivyosema. Leo neno ambalo Mungu alisema na Eliya limekwisha kuwa imara, neno la matengenezo, marejesho, upatanisho na kujenga. Neno hilo limesimama kwa ajili yako, sema amina. Na umeona Mungu akutengeneza, umeona Mungu akubadilisha, umeona Mungu akufanya upya. Umesikia shuhuda nyingi
za mambo ambayo Mungu ameyafanya uthibitisha kila alichosema nami ya kwamba ni sahihi. Jina lako naliwe imara na likatukuzwe milele. Hiyo ni sahihi. Kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu wa Israeli, ndiye Mungu wa kanisa na Mungu juu ya Israeli na hiyo nyumba ya Daudi au kanisa leo. Amina, amina, amina. Imefanywa imara milele. Alisema sisi ndiyo nyumba, kanisa ndiyo nyumba yake, na ndiyo kazi aliyotuma kufanya, kulijenga kanisa limwabudu yeye katika roho na kweli. Anasema hiyo nyumba basi ikiwa ni wewe ufanywe imara milele. Kwa kuwa wewe Bwana wangu umenifunulia mimi mtumwa wako ya kuwa ni kujengee nyumba, kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vema moyoni mwangu kuomba mbele yako. Mungu umenifunulia tumishi wako kujenga kanisa nalokuabudu wewe katika roho na kweli kizazi kishane, na kanisa lako nimekukabidhi likiwa juu ya yote vyote na wote. Na sasa ewe Bwana, wewe ndio Mungu wetu, nawe umemwaahidia mtumwa wako jambo hili jema, nawe sasa umekuwa radhi kuibarikia nyumba ya mtumwa wako ili ipate kudumu milele na milele mbele zako, kwa maana wewe ndiwe Bwana umebarikia, nayo imebarikiwa milele. Wewe umebarikiwa, nyumba yako imebarikiwa, kanisa limebarikiwa, ufalme wa Mungu umebarikiwa, kila ufanyacho kimebarikiwa. Sijasikia amina yako. Kwa leo tuko mahali hapa tukiwa ni familia ya Mungu, Mungu akiwa Mungu wetu, nasi tukiwa ni wake. Si kama dunia inavyosherehekea mapepo na mizimu na uovu na dhambi na miungu, lakini sisi tunamtukuza Mungu wetu. Ni siku ya kwanza ya nuru ambapo Mungu ametuingiza kwenye ile nchi nzuri, nchi ambayo ametupa mafuta ya roho nyingine, kwamba kila aliyestahili lazima aingie. Na nikasema leo nitakupaka mafuta ya familia ya Mungu, kupanda na kuvuna, kutoa na kupokea. Amina, amina, amina. Mahali ambapo ukimtumikia Mungu lazima upate ujira wako na upate mshahara. Amina, amina. Sasa ni wengi wanaojua familia ya Mungu ni ipi, na ni wengi wanaojua kwa habari ya kubarikiwa kwa familia, lakini familia yenyewe hawaijui. Na wengi wanajijua lakini hawajui kama wako kwenye familia ya Mungu. Sasa leo Mungu amenipa nikuonyeshe familia yake ni ipi kwa muda mfupi, kwa maana nimepata taarifa pia kwamba kipindi kingine kimekwisha kuwa tayari na tunapaswa kukaribia. Leo ni siku ya kufungua kinywa leo, ili Bwana apate nini? Ukijaza kinywa chako. Na nataka uchukue kalamu yako uandike kwamba familia ya Mungu ni ipi, ili waangalie kama upo au haupo, uingie leo kwenye familia ya Mungu wetu. Mungu wa Eliya, Mungu wa kanisa, Mungu wa kizazi cha nne, Mungu ambaye kwa kujifunua kwa namna nyingine, lakini sasa amejifunua kwa nguvu tofauti na ile ambayo iliwahi kuonekana na yote. Amina kubwa sema. Tunaanzia na Ufunuo mlango wa tano. Nikuonyeshe mambo ambayo yanakuonyesha, yanathibitisha, yanafunua kwamba wewe ni familia ya Mungu. Naanza mstari wa kwanza, sasa kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, na kimetiwa muhuri saba. Na nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kuifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala pakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, na wala chini ya nchi, aliyeweza kuifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia kwa sauti kuu, hapakuonekana mtu astahiliye kuifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda,
shina la Daudi. Yeye ameshinda apate kuifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Na nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, na alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Na akaja akatoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kitu cha enzi. Na hata alipokitoa kile kitabu, sikiliza vizuri, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa na ukamnunulia, sikiliza vizuri, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baada ya kuwanunua ikawaje? Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani wa, kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amina, amina, amina. Kwa familia ya Mungu ni wale walionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo kizazi cha nne, ambao ni makuhani mbele za Bwana, wakiwa wametoka kwenye makabila, lugha na jamaa, lakini sasa wanatawala na kumiliki juu ya yote, vyote na wote, ambao pia vilio vimefutwa ndani ya maisha yao. Hiyo ndio familia ya Mungu kizazi cha nne. Naoja naendelea tena. Huo ni mstari wa 10, wa 9 na wa 10. Nikaona na nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Utazidisha mwenyewe ulisoma hesabu. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea, sikiliza, ulichokuwa nacho familia ya Mungu, upokea uweza 1, utajiri 2, hekima 3, nguvu 4, heshima 5, utukufu 6, baraka 7. Familia ya Mungu ni wale ambao wamerejeshewa hayo mambo makuu saba, na sisi tumepewa ile kizazi cha kwanza. Ni ufalme wa Mungu umepewa kizazi cha nne. Amina, amina, amina. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kizazi cha nne, tuna uweza wa kizazi cha nne, tuna utajiri wa kizazi cha nne, tuna hekima ya kizazi cha nne, tuna nguvu ya kizazi cha nne, tuna heshima ya kizazi cha nne, tuna utukufu wa Mungu kizazi cha nne, tofauti na vizazi vilivyopita, na tumebarikiwa tofauti na vizazi vilivyopita, tofauti na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tofauti na wengine wote katika Genesis. Nilizungumza jambo hivyo siku moja, bwana mmoja akashangaa kwamba tumebarikiwa kuliko Ibrahim na Isaka na Yakobo. Nikamwambia ndio. Kivipi? Nikamwambia maana baraka tulizokuwa nazo zimeanzia kwenye ufalme kwanza. Na ndio maana vizazi vilivyopita havikuweza kuangusha ufalme wa giza. Lakini sasa hiki kwa majira sahihi ya Mungu na ufahamu ambao tumepewa na Mungu, ufalme wa giza umeanguka. Ufalme wa dhambi, uovu na uasi umeanguka. Vile vile waliendelea kufanya kazi wakiwa wanashindana na ufalme wa shetani, na ufalme wa wachawi, na ufalme wa waganga, na ufalme wa dini, na ufalme wa madhehebu. Kizazi hiki, ufalme wote uliokuwa kinyume na Mungu umeangushwa, sio uko chini ya miguu yetu, umeangushwa, haupo mahali paka papo, umetupwa kwenye shimo la ghadhabu ya Bwana, shimo la hasira ya Mungu. Hata hivi ninavyoongea linaendelea kuwa meza. Amina, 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 amina. Kwa hiyo wewe uliyenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, hiyo ndio familia ya Mungu wetu. Ngoja nikuonyeshe jambo lingine. Ufunuo 12. Wale walioshinda nitakuonyesha. Ufunuo 12. Naamini unaandika hivi vitu. Naanza kusoma mstari wa 7 kwa faida ya wasomaji. Kulikuwa na vita mbinguni, mekai na malaika zake wakapigana na yule nyoka, na yule nyoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Tunakwenda sawa sawa. Nao hawakushinda. Kwa hiyo kuna kundi la walioshinda na kundi la walioshindwa.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sijui tunakwenda vizuri. Na yule joka akachupa ile mkubwa, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, lakini sisi ameshindwa, na akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa, manake present time, sasa hivi, present tense, sasa hivi, sasa kumekuwa wokovu, tuna wokovu hapa, na nguvu, tuna nguvu ya Mungu sio kawaida, na ufalme wa Mungu wetu, ufalme wa Mungu unatawala, na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na akamshinda, sikia hiyo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nasi tumemshinda kwa damu yake kwenda hukumu, na kwa shuhuda zote za kazi za Eliya kizazi chote. Miaka 1000 amesema tabia ya kuzoea ishindwe. Mimi siongee chochote, utajaza mwenyewe. Asa ole wa nchi na bahari, si tuko nchi nzuri, nchi mpya. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sisi hana wakati, ameshamalizwa. Wewe tumepewa kumshinda, na wokovu wa kweli tunao, nguvu ya Mungu hapa tunayo, ufalme wa Mungu unatawala, mamlaka ya Mungu hapa inatawala. Kwa familia ya Mungu ni wale ambao wana mambo haya yaliyotajwa, uhitaji kuhangaika. Wewe tafuta mahali palipo na wokovu wa kweli, tafuta mahali walipo na nguvu ya Mungu, tafuta mahali ufalme wa Mungu unatawala, tafuta mahali mamlaka ya Kristo iko juu, na kwamba mamlaka zingine zote zimefutwa. Na ukipapata nenda, kama sio the pool of Siloam. Amina, amina, amina. Yesu aliweka wazi ya kwamba mimi nalijenga kanisa kisa cha tatu, na wala malango ya kuzima hayawezi yakalishinda kanisa. Kwa mahali ambapo kerubi ameangamizwa, mimi na uhakika ni hapa peke yake. Hakuna dini iliyowahi kuzungumza shetani hayupo, na hakuna dini iliyowahi kuangamiza ufalme wa giza, na hakuna dini iliyowahi kuangamiza ufalme wa achawi, na hakuna dini iliyowahi kuangamiza ufalme wa magonjwa, na hakuna dini iliyowahi kugundua ya kwamba majira waliokuwa wanatumia ni ya shetani, kwamba tuna majira ya Mungu na wakaileta majira ya Mungu. Haya yote hayakuwahi kutokea, lakini leo tunapozungumza tunaishi ndani ya majira sahihi ya ufalme wa Mungu. Sema amina. Nasema hivi, sasa hivi tunavyoishi, tunaishi kwenye majira ya Mungu peke nini? Peke yake. Hatuishi kwenye majira ya mtu. Kwenye majira ya mtu inabeba vitu vya watu. Majira ya dunia inabeba vitu vya dunia. Majira ya Warumi inabeba vitu vya Warumi. Majira ya mchawi inabeba vitu vya wachawi. Majira za GMT zinabeba vitu vya dunia. Majira ya ufalme wa Mungu inabeba vitu vya ufalme wa Mungu, na kazi za ufalme wa Mungu, na wale wa ufalme wa Mungu. Hiyo ndio majira tuliokuwa nayo. Hatuishi Disemba 25 leo, si tuko tarehe 22 mwezi wa takatifu, mwezi wa ufalme wa Mungu. Kila jambo lina majira, nyakati zake. Kwa hiyo ukiishi kwenye majira hizo za uovu, utashindwa, utapigwa, utaangamizwa, utateketea, na utaomba uone vitu vikijibiwa, kwa sababu umeendelea kung'ang'ania majira inayobeba kanuni za watu na sio kanuni za ufalme wa Mungu. Amina, amina, amina. Kwa mahali unapokuta kitambulisho kilichoandikwa ufalme wa Mungu unatawala, malango ya kuzimu hayawezi kutushinda, hapo ukienda yuko Mungu wa kweli.